Tandao TV hivi karibuni itazindua rasmi wavuti wake mpya wa Tandao Media.co.ke kutoka kwa ule wa zamani wa Tandao TV Kenya.co.ke. Mwanahabari wetu Annette Barasa na taarifa hiyo. Tovuti hii ina mpangilio wa kuboresha mwingiliano mzuri na watazamaji, vipengee vya hivi punde na vinavyovuma. Vilevile tovuti hii imeimarishwa zaidi kwa kuongezwa vijipengee vinavyoendana na matamanio ya mtazamaji, zikiwemo habari za Kiswahili, habari za kisiasa, michezo, afya, elimu, teknolojia na mengine mengi. Kadhalika kupitia kwa tovuti hii inakupa fursa ya kutazama vipindi vyetu live. Kwa watazamaji wetu ambao hawawezi kututazama kupitia televisheni, wanaweza kutazama vipindi vyetu vyote kupitia tovuti hii. Fauka ya hayo, kwa wale watazamaji ambao hupitwa na vipindi vyetu kwenye televisheni, tumia tovuti hii mpya kupata vipindi unavyovienzi. Kupitia kwa tovuti hii unaweza kuingiliana na mitandao yetu ya kijamii ili kupata kujua yanayojiri katika ulimwengu wa sasa. Barasa nikiripotia mtazamo wa Dira.